Yani pale mshua mwenyewe. Kaniambia bwana, sikiliza kile biashara hizi siku hizi mwanangu kolo mekata kia sara sara toka maliza shule. Nikambia mshua usiwe na wasiwasi. Biashara ulionipa mimi naipenda. Ndio maana mimi nikasema moja kwa moja nakutafuta mteja na nimempata mteja na kuuzia kiwanja bila matatizo yote. Sisi tukasumbuana lakini kwa sababu viwanja vya matatizo ni vingi. Wewe mimi siwezi kukusumbua. Hiki cha hapa nyumbani. Wewe uliza mtambi hapa mimi nyumbani hapa. Njoba. Sasa nyumbani sipata kuwa na shida. Ah, so mshindi natoka wapi wewe? Akati hapa mimi. Yaani mimi sababu mimi mshua alichoniambia sio nyumba. Mimi nachombakia hapa njia hii ya kupita hii. Ukote huko mimi nataka nipauze. Wewe njoo. Na hii nyumba, subiri wewe. Na hii nyumba. Hujanielewa. Yaani ninachokuambia hivi mshua alichoniambia mimi kama yaani hata mimi sikuziki kwanza hata matatizo. Mshua mwenyewe anakuja katika kusaini anakuepo. Alichoniambia mimi nibakishe nyumba kwa sababu aliniambia kiwanja. Twende. Njoo mkukatie wewe. Haya maisha haya. Sasa sikiliza. Kwa nini? Ikia. Unaona pale mwembe? Umwembe unanyosha, unanyosha. Njoo. Njoo. Mama, mama mtaani wa Je suis là. Ah, mimi hapa napakata hapa mimi mshua kwa sababu unajua mshua mimi na uhakika hapa mimi karaka haka wateja tunapata hata wanne. Kwa sababu unaona mimi naweza nikauza miguu miwili wateja kaja. Biashara ulionipa mshua ume. Sogea huko na nitemema tu. Mshua vipi sasa? Mimi biashara hii mshua mwenyewe kaongea huyu. Mbona msiwaelewi mnanichanganya mnazidi kunipotezea muda? Tulia mshua tuliongea. Nasema sogea huko. Usinitemema tu. Wewe mtoto. Wewe mtoto. Siku zako kwa bahati mbaya. Umenielewa? Nilijipanga. Kuna kiwanja hamna kiwanja? Kiwanja kipo na mshua mwenyewe. Kama kipo mbona hakieleweki unauzaje miguu miwili kama hapa sio hivyo. Sio hivyo, yani mshua mwenyewe hapa, mshua mwenyewe kanaambia biashara mimi hapa mmekutana. Sungura na fisi. Ngoje. Mwenye tamaa. Na ambaye anajifanya mjanja. Wewe. Mshua huyu ana hela huyu. Nasema na hela. Siwezi kuwa na akili ambayo imeexpire date. Nikauza ardhi. Mshua si mwenyewe aliongea lakini mshua mwana kwa sababu ikabadilika nimepata mteja mimi. Sikiliza wewe nikwambie. Mshua, sikiliza wewe sawa. Mmeshazoea sana kupotezea watu mida. Mnapotezea watu mida kwa wizi wa namna hii. Nitagundua huyu. Sana na babako kimalizana naye utanitafuta kwa wakati wako. Kachanganyika. Msikilize. Huyu kachanganyika. Hapa hiki kionje kiapo hiki. Nishajua kachanganyika. Na hiki kiwanja ungekitoa bila hela. Nisijui umechanganyikana kwa sababu ya nini. Mshua tulikubaliana. Pumbafu. Mshua tulikubaliana. Mshua mbona unabadilika mshua? Tena wewe akili yako haina akili. Katika watoto ambao inabidi nifuatilie ni undetume ni wewe. Mshua si nini? Siwezi kuwa na mtoto wa kiume ana akili ya kipumbafu. Ikani mshua. Kana ndio. Mshua nani alimwambia mzaka uza viwanja? Wewe si mwenyewe ulisema? Mimi na wewe nani kamzaa mwenzake? Yeah, lakini sasa katika viwanja hapa, wewe mbona hujafunguka? Wewe ungeniambia kiwanja gani? Mimi kiwanja hiki hapa hiki tayari mteja kashakuja na sio huyu tu. Okay, nichoamua hapa kwa haraka naenda kutafuta wataalamu wa diplomasia akili ambao wanaweza kufanyia counseling. Una matatizo. Samjusi. Toka hapa. Samjusi na mwenye lakini samjua lakini. Nasema toka. Tenda kupanda matumiko sasa. Sio lazima uwepo wewe ukawa familia yangu. Pumba. Tena poteji. Umepotea au unanizuka? Nasema, umepotea nini?